إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله. سبق الحديث في الجمعة الماضية عن آثار الصيام وعلامات القبول، وذكرنا في ذلك أثرا واحدة أو أثرا واحدا وعلامة واحدة، ونواصل الحديث في هذه الجمعة من حيث وقفنا. Watukufu katika imani, tumezungumza katika Jumaa iliyopita, ikiwa ndiyo Jumaa ya kwanza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Jumaa hii ya leo ni Jumaa ya pili katika mwezi wa Shawwal. Bado tuko katika masiku matukufu kutokamana na ule ujirani. Ni masiku ambayo yana ujirani na masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhani. Tukazungumza maudhui ambayo ni kubwa mno, athari za saumu na alama za kuashiria ya kwamba ibada ile ya saumu imeweza kupokelewa na Allah tabaraka wa taala. Tukazungumza katika Jumaa iliyopita alama moja pekee yake na athari yake, ya kwamba athari ya kwanza ya ibada ya saumu ni kufanya nyoyo zimwelekee Allah tabaraka wa taala, ni kufanya nyoyo ziwe na raghba, ziwe na hamu, ziwe na pupa kubwa unapo kupata yale yaliyo kwa Allah tabaraka wa taala, yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaandalia waja wake wema. Athari hii alama yake ni kwamba nyoyo zibakie zikiwa zimemwelekea Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza maamrisho na kupata raha katika kutekeleza, na kukatazika na makatazo na kuridhika katika kule kukatazika.
kutoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tukataja baadhi ya watu katika watu wema, baadhi, sio wote. Tukamtaja Bilal bin Rabah, aliadhibiwa lakini akabakia amemwelekea Allah tabaraka wa taala. Tukamtaja sahaba mtukufu Khubayb, aliyeadhibiwa kwa kukatwa viungo vyake kingine baada ya kingine, lakini akabakia amemwelekea Allah tabaraka wa taala. Tukamtaja Amr ibn al-Jamuh, sahaba aliyekuwa mlemavu, lakini akaja kwa Mtume pamoja na udhuru aliyepewa na Allah ya kutoshiriki katika vita, lakini Amr ibn al-Jamuh kwa sababu amemwelekea Allah akamwambia Mtume katika vita vya Uhud, akamwambia ya kwamba na mimi nataka nimkanyage janna na mguu wangu uliolemaa. Tukamtaja kijana katika vijana wa Kiislamu aliyekuwa na miaka 16 peke yake, akiitwa kabla ya kusilimu kwake Abdul Uzza. Baada ya kusilimu Mtume akamwita Abdullah, lakini akapata lakabu kijana yule kwa sababu ya kitendo chake alichokifanya. Alifanya nini? Tumesema ya kwamba alipotangaza Uislamu wake kwao nyumbani kwa ami yake aliyekuwa msimamizi wake, alimpokonya kila kitu, akampokonya mpaka nguo zake alizokuwa amezivaa. Kijana kama yule akabakia uchi wa mnyama, lakini akasema ya kwamba mimi kwa sababu nimemwelekea Allah sirudi nyuma, sibadiliki, na bora hivyo hivyo. Ndio mama yake akampa nguo ya kike, shuka, sema lezo kwa wakati wetu au mtandio, akajifunga nayo kiunoni kustiri aura yake, akagura kwenda Madina kumlaki Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya Allah na nguo ya kike. Mimi na wewe tunabadilika badilika. Aliyetuzuia nani? Wenzetu wamepigwa, wameadhibiwa, wamepokonywa vitu vyao. Wako watu hatuna muda wa kueleza, wako watu wamepokonywa wake zao, wako watu walipokonywa watoto wao. Ukirudi katika sira, wallahi Abu Salama anataka kugura, watu wa Umu Salama wanasema hamna kugura, wakamkatalia binti yao wakabaki naye. Yule bwana kaenda peke yake. Mimi na wewe tunatoka katika swala, aliyetutoa nani? Mimi na wewe tunawacha dini rahisi hivi, tunafanya mzaha. Aliyetuzuia nani? Tutamwambia Allah kitu gani? Wenzetu wanazuiliwa na wakabaki wamekita, hawajabadilika. Hawakuabudu Ramadhani peke yake, hawakuabudu Ijumaa peke yake, hawakuabudu Idi peke yake, waliabudu siku zote pamoja na mateso yote. Mimi na wewe aliyekuzuia kudumu katika ibada nani? Tutamwambia Allah nini? Pamoja na uhuru tuliokuwa nao wa kuabudu unachotaka, mwenye jiwe na jiwe lake, mwenye mti na mti wake, mwenye kaburi na kaburi lake, hakuna aliyekatazwa. Tutamwambia Allah aliyetuambia tusiswali nani? Tutasemaje? Wewe leo umekuwa hijabu yako baada ya Ramadhani watembea wazi na mafuta ya ajabu, harufu kadari. Utamwambia Allah nani? Tutasema nini sisi Uislamu? Alama ya pili, hayo ni ukumbusho ya yale yaliyopita katika Jumaa ile ya mwanzo. Leo tuligusa pointi ya pili, tukasema ya kwamba athari ya pili ya ibada ya saumu pamoja na alama yake ni kwamba
atajafi anil maasi. Swaumu, ibada ya swaumu, katika athari ambazo unatakiwa kutafuta wewe baada ya Ramadhani. Ramadhani ilitufunza kule kujikanya, kule kujikataza, kule kujizuia ndani ya siku 29. Tunajizuia kula, mchana, kunywa, starehe, mambo yote yaliyokatazwa. Waislamu tulifanya juu chini kuhakikisha ya kwamba tumekatazika. Athari hii ya kukatazika ndio inazaa kitu kinachoitwa takwa, ambacho asiyekuwa na takwa hafaulu, hata akiruka katika mbinguni hawezi kufaulu. Inama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, suratul Maida aya ya 27. Hapana kukubaliwa mpaka uwe mcha Mungu. Ndio kwa maana Mungu akakuambia katika aya ya Saumu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu nini? Ni kule kukatazika na yaliyokatazwa na kutekeleza maamrisho. Ulivyoona hali yetu katika Ramadhani, watu wote wakakatazika na kula, wakakatazika na kunywa, wakakatazika na yote yaliyokatazwa. Watu wakajaza msikiti, akina mama wakajitenda kweli kweli, hijabu zenyewe za kisheria, baibui na jalibabu yake na nikabu yake ya sheria kubwa pana iliyomficha mwili wake mwenye kuvaa. Tumeziona Ramadhani. Hii ndio takwa ambayo huwa mnasikia takwa. Ucha Mungu mawili lazima yapatikane: kukatazika na kutekeleza. Atarku walfi'lu, ukatazike ulivyoacha kula na kunywa na starehe yako ukaacha. Kwa nini Ramadhani? Kisha utekeleze yale yaliyoamrishwa. Swala 5 ziwepo, uamrishe mema, ukataze maovu. Sasa hivi athari, katika athari za swaumu tunatakiwa kutafuta athari baada ya Ramadhani kuondoka. Je, bado tumekatazika kunako yale yaliyokatazwa? Je, tumekatazika? Ikiwa jibu ndio, hiyo ni ishara kama athari ni kule kukatazika ambayo tulikuwa nayo ndani ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani, je, bado tumekatazika? Je, tumeathirika na kule kukatazika? Nyoyo zetu zimezoea sasa kuacha kusikiliza muziki. Je, zimezoea kuacha kuvuta pesa, kuacha kuchoma bangi, kuacha kutafuna migoka, kuacha yule girlfriend ushamuacha, yule yule mahada umemwacha? Je, umewacha shirki? Je, mikataba yako ya riba umeyakansel? Athari ipo. Kama ipo, hiyo ni alama ya kwamba saumu yetu na tauba zetu na mema yote tuliyotenda katika Ramadhani, hiyo ni alama ya kwamba huenda Allah ametupokea. Ikiwa jibu ni la, ni hatari kubwa ya kwamba saumu haikuwa na hatari yoyote kwetu. Na ibada ya saumu ambayo tumetekeleza hapo mwezi jana, na swala zote zile, na istighfari zote, na tauba zile kwamba tumeleta, zimeangukia pale. Ndio kwa maana baada ya Ramadhani ni wiki ya pili sasa, tayari wewe ushawacha swala,
tayari wewe umerudi kwa hali yako ile ile ya Friday. Umerudi kwa hali yako ile ile ya bani, ya mgoka, ya ulevi, ya zina, ya ushirikina, ya kamari, ya riba. Ramadhani ilikusaidia na nini? Wewe kama wewe, muache mwenzio kando. Wewe badili insanu ala nafsihi basira. Wewe kama wewe, Ramadhani ilikuaffect vipi? Athari ya Ramadhani unayo ama ndio yameisha? Umeshukuru kuondoka kwa Ramadhani? Suratul Hashr aya ya 7, Allah tabaraka wa taala anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaleteeni ya kwamba ni ya kutekelezwa, tekelezeni. Wama nahakum anhu, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambieni ya kwamba mmekatazwa au yeye mwenyewe kakataza, fantahu, katazikeni. Mangapi? Mawili. Tekelezeni yale mlioamrishwa na mkatazike na yale yaliyokatazwa. Fungua tafsiri ya Imam Ibn Kathir rahimahullah chini ya aya, anasema mahma amalakum bihi faf'alu wa mahma nahakum anhu fantahu fa innahu innama ya'murukum bikhairin wa innama yanhaakum 'anil sharr. Ibn Kathir katika tafsiri yake anasema kila kitu ambacho tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutekeleze kadri ya uwezo wetu, na kila kitu ambacho tumekatazwa tukatazikeni. Kwa nini? Anasema kwa sababu huyu mtume hatuamrishi jambo isipokuwa ni la kheri, na huyu mtume hatukatazi kitu isipokuwa ni cha shari. Kwa hiyo ukisikia limeamrishwa ni la kheri, ukisikia limekatazwa ni la shari. Ukienda katika tafsiri ya Imam Saadi, Tafsir Karimur Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, anasema Imam Saadi rahimahullah chini ya hii aya, wa hadha shamilun li jami' usuli dini wa furu'ihi, fama jaa bihi nabiy sallallahu alayhi wa sallam yata'ayyanu al-akhdhu bihi wa ittiba'uhu fala tahillu mukhalafatuhu. Kwa kunukuu haya ya katika tafsiri hiyo ya Imam Saadi, anasema aya hii ya suratul Hashr aya ya 7 ambayo inasema kwamba kile alichowaleteeni mtume kupokeeni, kubalini, na kile alichowakatazeni acheni. Mawili, na ndio takwa. Usisumuke, ndio takwa hiyo. Uwache, utekeleze. Sasa wewe kama wewe kakani nikize, ni mangapi yaliyokatazwa ya haramu na mimi mpaka leo ninayo? Miaka zote hizo 50, 60, 70, mangapi ya haramu ambayo watu wameyakatalia mpaka leo? Hivi kuna athari kweli ya hivi swaumu? Kwa sababu faida yake ni ukatazike, upate ile takwa. Ndio kwa maana aya ya saumu haijasema mmewekewa saumu ili muwe Waislamu, haijasema mmewekewa saumu ili muingie janna. Imesema mmewekewa saumu walivyowekewa wenzenu ili muwe wacha Mungu. Why? Kwa sababu ukiwa mcha Mungu hapo ndipo utafaulu. Usipokuwa mcha Mungu umefeli. Sasa wewe kama wewe, mangapi ya haramu ambayo mpaka leo hii umeyakatalia pamoja na kujaribu?
Najua sio tatizo ni mawaidha ngapi umesikiliza, sio tatizo ni mashehe wangapi umewasikiliza. Maana kuna watu ni wajia kiasi hicho, kwambia tunasikiza mawaidha bwana, tumeona mashehe tunasikia Arabu. Kwanza hiyo ni hoja kubwa juu yako siku yangu. Umesikiza mashehe wengi na uko hivyo hivyo, umesikiza mawaidha mengi na uko hivyo hivyo. Uone haya pia kusema ni mawaidha mimi siende hivi. Una haya? Badilika basi. Kama umesikiliza, badilika. Usipobadilika hakuna faida. Mpaka vile tutabadilika, tukubali kukatazika, tukubali kutekeleza. Hapo ikichanganya hapo bado Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa pointi hii ya kukatazika na kutekeleza, ambayo ndio ina maana ya uchamungu na ni athari ya pili katika athari za saumu. Tumesema ukikuta hiyo saumu ilifanya kazi, umebakia hivyo baada ya Ramadhani, ni ishara ya kwamba Ramadhani yako imepokelewa na Allah tabaraka wa taala. Ishara ni alama. Sasa jibu, kila mmoja atajibu, je, mimi baada ya Ramadhani nimebaki bado nimekatazika, ama baada ya Ramadhani nimebadilika? Jibu lako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika sahihi Muslim, ma nahaytukum anhu fantahu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Nikiwaamrisheni jambo, tekelezeni kadri ya uwezo wenu, na nikiwakatazeni kitu, katazikeni. Uislamu, kila mmoja katika sisi, kuanzia mimi msemaji mpaka kwako wewe msikilizaji, tutafuteni haya. Je, sisi tumekatazika? Wenzetu walikatazwa kule nyuma, wakasema nitahenda, wakasema samina. Je, sisi tunasemaje? Huko nyuma watu walikatazwa haya ambayo tunayo. Ilikatazwa ngoma, ilikatazwa zina, ilikatazwa ulezi, ikakatazwa riba, ikakatazwa kamari. Haya ambayo tunayo yalikuwepo wakati ule. Ushirikina hajaanza ziki, ulikuwepo na shirki. Ushaona watu wakakatazwa, wakasalimu amri, wakasema samehna wa ata'na, tumesikia na tumetii. Lile la kuacha tutaacha, lile la kutekelezwa tutatekeleza. Mimi na wewe tunasemaje? وكفى والصلاة والسلام على المبعوث بخير الدين حبيبه رب العالمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد. شوف الإسلام tumesema hatari ya kwanza ya swaumu ambayo ilizungumzwa katika juma iliyopita kwa urefu ni nyoyo zimwelekee Allah tabaraka wa taala, ziwe na hamu, ziwe na raghba kubwa kupata yale yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kumwelekea Allah, kwa kung'ang'ania yale ya heri ambayo Allah ameyaweka kama njia ya kupitia ili kufikia yale ambayo ameandaa kule. Je, nyoyo zimemwelekea Allah ama nyoyo tayari zimeelekea dunia? Athari ya pili ni kwamba swaumu ilitufundisha kujikataza, kujizuia na yale yaliyokatazwa. Athari hii ndio inazaa kitu kinachoitwa takwa, kule kukatazika. Ujikataze wewe mwenyewe, kitu kiko chini ya uwezo wako waweza kufanya. Kama vile ulivyoona chakula kilikuwepo nyumbani na hakuna gari ambayo umewekewa,
lakini ukaamua wewe mwenyewe ukaacha maji, ukawacha kila kitu kwa maamuzi yako bila ya kuwekewa ulinzi. Sasa hivi nje ya Ramadhani watakiwa kuchukua maamuzi ulivyochukua pale ndani ya Ramadhani. Ndio ile Ramadhani yako ionyeshe athari ya kwamba kuna alama hapa ya kukubaliwa ile Ramadhani. Ushachukua maamuzi ya kwamba sasa umewacha baji, umewacha kukaa, umemwacha girlfriend, umemwacha yule mwanamke ulikuwa kizini naye kwa kudai kwamba umeoa, huyo wa kuhada, umemwacha shirki, yani je, hata ya kuwacha ipo? Ikiwa hakuna tutafunga Ramadhani zote mpaka siku ile tutafikia mauti, na hakuna kitu mbele ya Mungu tunapenda kupata. Hakuna hasara kubwa kama mtu ambaye amepata Ramadhani ikaondoka na hakufanya nini? Hakusamehewa. Hayo sio mageni kwetu, Mtume mwenyewe ndiye mwenye kusema. Hakuna aliyepata hasara kama mtu ambaye amepatwa na Ramadhani ikaondoka na hajasamehewa. Je, wewe kama wewe wakubali hivi rahisi kurudi kule nyuma kulikuwa, ili uwe katika watu ambao hawakusamehewa? Wakubali. Kumbuka, haya sio mazoea, haya ni maamuzi. Kwa sababu nimekujengea awali ya kwamba ndani ya Ramadhani hakukuwepo na security yoyote kutoka mbinguni. Ni Waislamu wenyewe walichukua maamuzi ya kwamba hii ni Ramadhani. Kwa hivyo hakuna kula mchana, hakuna kunywa, hakuna starehe za kindoa, ni maneno machafu, miziki nyingi nzima. Hata yule mpenzi wa miziki, hata kama hana pupa ya kusikiliza Qur'ani, wengine walikuwa wakiweka zile nyimbo ambazo zinadaiwa kwamba ni za Kiislamu, zile kaswida, lakini hakuweka muziki mwenyewe. Hakuweka ni muziki ni haramu, nishawahi kuzungumza hapa, lakini atilisti watajua Allah, watajua Rasulullah, na kupigwa muziki. Wewe ndio mwenye kuamua. Utawacha zina ni wewe, utawacha ulevi ni wewe, maamuzi yako. Usiseme majaliwa. Mbona usilale pale barabarani ukasema kama gari kilinyoga? Mbona ukitaka kuvuka unaangalia huku na huku? Mbona usinywe sumu wewe useme majaliwa? Kwa sababu mwanadamu anapewa akili na Mwenyezi Mungu, akapewa na kitu cha pili kinaitwa al-khiyar. Mwanadamu amepewa choice, anachagua. Katika suratul Insan, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Maamuzi kila mmoja anayo. Wewe ndio utaamua kuswali swala tano kwa siku. Wewe ndio utaamua kujiepusha na yote yaliyokatazwa wewe. Na wewe huyo ndio utaamua ya kwamba Ramadhani ikifika mimi nitawacha, Ramadhani ikimalizika nitarudi. Maamuzi yako wewe mwenyewe. Sasa watakabiki. Ukirudi nyuma, Mwenyezi Mungu anasema wa man yanqalib ala aqibihi fala yadhurra Allah shay'a. Yoyote katika sisi atakayebadilika, akarudi nyuma, akaacha imani na mema, fala yadhurra Allah shay'a, mtu huyo ajue ya kwamba hatomdhuru Allah na chochote. Uhitaji kabisa utoke kabisa kama ni mwanadamu huko, nuchukue na ngoma upige. Acha kuswali mwaka mzima, subiri Ramadhani nyingine. Vua hijabu wewe, tembea uchi. Wanajifanya wale wengine hawana
atakayesimama katika misimamo ya sawa ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, na yule atakayefanya vibaya hasara yake mwenyewe. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mkifanya vizuri, mkiwa wema huo utawafanyie, na mkiwa wabaya, mkawa waovu, uovu huo utawadhurumie. Sasa una akili kweli? Ukubali rahisi kurudi nyuma. Waislamu ni twende hivi mbele. Mliona wale wenzetu, mtu ni mlemavu amepewa ukura, sema hapana, mimi nenda hivi mbele. Mtu anapokunywa nguo, badala arudi akifiche, anaudhuru tayari ana nguo, anasema mimi nitakwenda bila nguo. Mimi na wewe tutasemaje? Athari ya tatu Waislamu. Athari ya tatu. Athari ya kwanza ni kumwelekea Allah. Athari ya pili ni kukatazika. Tafuta hiyo kwenye moyo wako. Baada ya Ramadhani wewe umekatazika ama hukukatazika? Jibu mwenyewe. Athari ya tatu, na pengine ndio tufungie hotuba ya leo, maana bado. Athari ya tatu, Ramadhani ilitufundisha kuchukia maasi. Kama tumeelewana, Ramadhani ilitufundisha kuchukia maovu. Kuna tofauti ya kuyafanya, hilo jambo lingine. Wewe hujayafanya, lakini unapoyaona inakukera, inakuuma. Mbona hawa wafanya hivi Ramadhani? Ni kweli ama si kweli? Ndani ya Ramadhani hakuna Muislamu ambaye alikuwa tayari kuona maovu. Akiona inamuuma, inamkera, hata Ramadhani. Hiyo ni athari ya tatu. Itafute moyoni mwako, je, baada ya Ramadhani athari hii ipo? Hivi wewe bado mpaka sasa una chuki na maovu? Wachukia maovu? Hii athari ipo. Ikiwa ipo, hiyo ni alama ya kwamba Ramadhani yetu imepita. Ikiwa haipo, usharudi wewe. Hufanyi, lakini wale wenye kufanya waona sio shida. Si ajabu wakanao, si ajabu wachangiana wewe pia. Hufuti fengi lakini ukamnunulia mwenye kufuta. Utafuni mgoga lakini ukamnunulia mwenye kutafuna. Hukuzini wewe lakini umepeana namba ya binti kwa kijana. Hukuzini lakini umepisha rungu yako umempa kijana mwenzio. Wajua una habari. Je, bado athari hii ipo katika nyoyo zetu? Tuna chuki sisi na maovu? Tafuta hiyo kila moja. Mimi na kila mtu, wewe kama wewe, kila mtu agusike. Hakuna habari kama unapata alipozungumza sana. Hamna. Wewe kama wewe, athari ya kuchukia maovu nani? Ilikuwepo Ramadhani, watu hawataki kuona maasi. Je, baada ya Ramadhani tumebadilika ama hii athari ipo? Twende katika suratul Hujurat, tuitafute hiyo athari. Suratul Hujurat aya ya 7. Ukichukua mfano utaona Allah tabaraka wa taala anasema, kwa kutaka aya kwa sababu ya time. Allah anasema, wala, hapo ni katikati ya aya, sio mwanzo. Allah anasema, walakinna Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun.
kusoma Qur'an. Na wale ambao wanadhani ya kwamba akifunga Ramadhani ndio yameisha, umeangukia patupu. Wallahi umepoteza. Mungu anasema walakinna Allah habbaba ilaykumul imana. Wewe ni muumini, wewe ni Muislamu. Ile pointi ya kwanza yazungumzwa hapa. Allah amefanya imani, jambo lolote ambalo linamhusu yeye Allah, habbaba ilaykum, linapendeza mno kwa Muislamu. Muislamu anapenda Uislamu kuliko baba yake, kuliko mama yake, kuliko tukiingia kwa sira mtaona hali kwamba watu waliwacha wazazi wao kwa ajili ya Uislamu. Mungu anasema habbaba ilaykumul imana, Mungu amefanya imani, Uislamu unapendeza kwenu kuliko kila kitu. Je, tunayo hiyo sisi? Wazayyanahu fi qulubikum, Allah amepamba nyoyo za waumini na Uislamu. Yaani muumini wa kweli ni yule ambaye anajikuta kwamba yuko aziz, ana mtukufu, yuko vizuri, wakati mambo ya Allah yako sawa, yamenyoka, umeswaliwa, umefungwa, kwenye hijabu wamezivaa. Hili ndio linamfurahisha. Huyo ndio Muislamu. Mungu anasema amepambwa na Uislamu, kisha sio vizuri wakaraha ilaykumul kufra. Allah amefanya kitu ambacho kinachukiza zaidi kwa waumini, ukafiri. Wewe unachuki, wewe unakufuru, bado waenda kwa waganga wewe, bado waenda kwa washirikina, bado waenda kaburini kutia dua, kumuomba aliyezikwa. Mungu anasema hakuna kitu kinachukiza kwa waumini kama ukafiri. Alafu karaha ilaykumul kufra wal fusuqa, namba 2, waumini wa kweli wanachukia ukafiri. Waumini wa kweli wanachukia maovu, ufuska, alfusuka, maovu kwa ujumla. Tuwache mazungumzo yote, tujiulizeni sisi. Je, tunachukia maovu sisi? Jambo hilo liko katika nyoyo zetu. Hiyo ni athari ya 3 katika athari za somo. Karaha ilaykumul kufra, mnachukia ukafiri, walfusuqa, mnachukia maovu, walifiana, wallahi mnachukia mno kumkhalifu Allah na mtume wake. Tutafaulu sisi? Hiyo ni sura gani? Suratul Hujurat aya ya 7. Tuchukie ukafiri, tuchukie maovu kwa ujumla. Wewe hulani mpaka kupigwe ngoma, utafaulu wewe. Mawaidha yote mpaka leo hivi unayo, utakuliwa siku ile ya kuzikwa, wewe utafaulu. Alafu wasifu umesikiza mawaidha na hivi hujavua mpaka leo. Mpaka leo unabidi alafu umekatalia, piga ua, hawaji. Haya tofauti. Mungu anasema amefanya ukafiri na chukiza kwa waumini, amefanya maovu yanachukiza kwa waumini. Isiana ni mukhalafatu rasul, kumkhalifu mtume, yani kwenda kinyume na manhaji, kuacha njia ya mtume na kwenda kinyume na mtume, kwa sababu yoyote aliyekhalifu mtume hafaulu. Waislamu, topiki hii ni kubwa, mazungumzo haya ni marefu mnavyoona, lakini kwa kuchunga muda nikomee hapa. La muhimu ni kwamba hotuba inaendelea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورضي الله عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.